wako na determination na kila mtu wako ready to go. Tunaongelea tu Sunday tuoneshe vitu tulikuwa tukufundishwa na coach kwa kiwanja, mood ya kila mtu amefurahi kufika hapa. Na inakusaidia kama mchezaji juu inafanya ukue stand up without competition. Itakuwa tu life ni like easy, but competition inafanya unakuwa more determined. Unajua next thing unafanya juu kila mtu hapa anajua boy, so the mwenye ataitwa anze yako ready to represent the country. First tuna respect our opponents, ni team poa but pia sisi tuko poa. At 5 o'clock tunafaa kuenda huko kati kuna hiyo mbali, but tunajua anything is possible. It doesn't matter if it is Algeria or if it is a big team. Hata majani tuangushwa, na once wanataka kuangusha giant tunafaa kuwa na hiyo, tunafaa kuwa na strong mentality, tuko well prepared both physically and mentality. But the best part ni hiyo mental part, ndo kitu muhimu. Tunaweza kuwa physically fit but if your mental part is not here, yes, like, it will be a zero. So the mental part is more important, so tuko well prepared for the first match. So weekend ambia tu mafans wakuwe na believe kwa players, na si pia tuwezi waangusha juu the ball is on our court. Ni si wenyewe kuamua kati tutawafurahisha ama tutawaangusha juu ni si wenyewe ndo tutaenda kucheza hapo. Obvious inakonga around the world, mafans wanaanza kuwa na pressure, na kitu kama hiyo inahitajika kufanya players wakuwe na ile haja ya kucheza ball ya kuwafurahisha. But mi najua ta represent vizuri, hatuwezi waangusha.